ya kwamba mali imefika itategemea ulipiga kura wapi na ni nini ulikuwa unatafuta wewe kama Mkenya. Pili, wewe kama mwananchi ya kawaida ni nini unataka kwa maisha yako? Mambo ya handshake, hiyo siwezi ongelea mambo ya handshake. Ya kwamba siwezi support handshake kwa sababu yangu binafsi. Pili, siwezi unga serikali ya wakora unless kuna mkora mkubwa anatudanganyanga alafu wewe pia ni mkora. Unless hiyo siwezi unga mambo ya handshake. Niliunga kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na ikaisha ipo. Nataka kusema hivi, jamii ya Wakamba, wakati ni wenu. Jamii ya Wakamba, wakati ni wenu. Na mujipange vilivyo. Bado tuko na mwaka 4, mtafute ID kwa vyovyote. Na mwanze kujifunza kurusa mawe mapema. Jamii ya Wakamba, wakati ni wenu. Na mwanze kujifunza kurusa mawe na kuchoma tairi kwa barabara. Hakuna mawe ukambani. Tuko maembe. Kwa sababu gani? Raundi tunaleta huyu jamaa wenu kama anataka kuwa rais akuwe serious. Na Mr. Kalonzo Musyoka, ninakuomba kwenye kevu. Sijui nini unafanya kwa bipartisan. Sijajua nini mnataka. Amuko serious. Sana sisi watu wazima hatuko serious kabisa. Sasa hii ndugu ya Yesu ana campaign, sisi tumelala. Ndugu ya Yesu. Wakati anakuja tuibia wote tumeibiwa na tumelala saa hii. Sema umelala. Tumelala. Wewe. Viongozi wa Simu wamelala. Hapana. Kama ni hivyo nataka nirudie. Oda wanawa. Ni ya kwamba sisi tukue serious na mambo ya serikali. Tukue serious na biashara ya kukua president. Na Kalonzo, kama huko serious, tafadhali kaa kando tulete babo wenu ako serious na zempresi. Kuweka hapo kwa mfuko. Lazima tukue serious. Tuna ukwe msiye kuja hapa. Jamii ya Wakamba amesimama nasi 2013, 2017, 2022. Wakati ni wenu. Tunajua hesabu ya kura yenu, mufanye miujiza ikue mara mbili. Na pili, Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, wewe pia wacha jokes. Kimani chungwa hiyo sio Kimani chungwa. Wewe ni mtu uko na ujuzi yake na uko na hekima yako na unashimiwa. Toka kwa hiyo mambo ya bipartisan. Anza campaign, William Ruto akienda Western kaa karibu Nyanza. Akitoka hapa akipiga chuma ingia Rift Valley, tunaingia Narok. Tunaingia huko hivyo hivyo. Hadi ile siku William Ruto atasema kwamba nimechoka na campaign, wewe pia utachoka na campaign. Lakini hii mambo ya tunakuwa wangwana my friend. 207. BBC alitangaza ni Odinga alikuwa president. Kwa vyombo za habari na magazeti lakini hakukua rais. Lazima tuchanuke. The same 2017. Tukakubaliwa kwamba Chebukati akafanya uchaguzi kulingana na kanuni ya sheria. Uchaguzi katupuliwa mbali. Tukajifanya sisi ni watu tunajua sheria zaidi. Uhuru alienda kwa ballot. Akachaguliwa tena. Sasa hii ndugu ya Yesu wako campaign, sisi tuko kwa maongo, sijui makoteli tuko kuongea. My friend Kalonzo Musyoka, kuwa serious na jamii yako. Na kuwa serious na Kenya. Kama tuko serious, tuko na spare ambayo tunaweza weka hapo. Babu wina kuserious sasa hivi. So kuwa serious bwana Kalonzo, ya kwamba ambia wakama ya kwamba watafute vitambulisho. Na kama utajua unaibiwa, wewe pia kama utajua utaibia ama utaibiwa, tafadhali kaa kando tulete mtu ambaye ataweza ibiwa. Kuwa serious Wakamba wenye wako hapa, kuweni serious nyinyi pia. Kuweni serious na maisha. Mambo kusema hai, haiwe, acheni hiyo kwa sababu. Kuwa serious kabisa. Kuwa serious bwana. Mkuwe serious. Tunataka Kalonzo Musyoka uwe president 2027 kwa njia yoyote. Time round ni ya wakanesa. Kanesa. Well, both. Baba, hapa tu. Tami yenu bwana. Mkuwe serious kwa jamaa. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Thank you Mr. Kimbikimbi. Nataka kusema hivi. Kwa bwana Stephen Kalonzo Musyoka, ya kwamba kuwa serious na mambo ya campaign.
Kenya ni inji ya wajanja. Na tunaishi kwa wajanja kwa sababu William Ruto akienda campaign tuende campaign. Na Mr. Kalonzo tuko serious kwa sababu tumedanganywa muda mrefu. Serikali ya mama mboga, sisi tunajua wewe si mama mboga, hii tunajua. Tunajua wewe ni mdosi. Serikali ya mama mboga, mtu ya mama mboga yeye akona chapa tano wewe kuna moja. Eh na yeye ni mtu ya mama mboga. Wakamba. Mtafute mudhama mlete kwa meza. Wote ambao wametoroka huko mlete kwa meza. Tukue serious na nyinyi 2027 saa 12. Na hii ninawahakikishia tuli. Hii ninaenda kwa tuli ya kwamba 2027 saa 12 Kalonzo Musyoka atakuwa rais, atakuwa na ngoja kukula Biblia. Na tukue siasa na maisha. Jamii ya Western. Sijawahi nyinyi mnikaa mnitoka kwa tika